se funa nasa kaja. Se funa. Mimi ni fan wako na mimi nakupenda sana. Na hata vile una debate. Mimi naomba hata one time nifike mahali huko. Juu Mungu ndiye anajalia mtu. Akinijalia vile amekujalia, nitafika huko. Lakini rudi nyuma baba. Ndugu yako ni ndugu yako hata kama anakula mandisi. Huko yeye ndugu yako. Blood is thicker than water. Sisi wajaluo tunasemanga aujua tulorega musmus. Jali mwenzako. Wacha kuanika sakaja kila saa. Unaanika sakaja vibaya ba. Mimi ni mtu wazimio. Lakini naniuma. Si ati sakaja amenilipa no. Hata kuna siku nimesaa meet na sakaja. Mimi naona tu sakaja kwa TV, kwa simu na kwa gazeti. Lakini unamwambia nga sakaja hata hajasoma. Ni mbaya bwana. Sakaja ni mulea mwenzako. Ukiona sakaja kuna mahali anafanya mbaya, ene umwambie ndugu kuja tukae chini. Hata wakale wako na sudi, na sudi hajasoma lakini kuna vile wamefunika sudi. Uwezi jua the weaknesses of sudi. Lakini we unaanika mwenzako sana bwana. Mara wewe ndio unamwambia nini? Mara ndio wewe unamwambia. Sijakataa. Ndugu wako wewe unajua mahali unajua decide na yeye. Lakini sakaja ana maneno. Hakuna siku nimesaona sakaja akijibu Sefuna vibaya. Sisi ni watu, mimi ni mtu wa ODM. Sakaja kwa pande ile. Lakini hao waluya kupigana. All the way from Busia, all the way from Kakamega, unakuja kutusi mwenzako hapa. Mwenzako akifanya kitu moja, wewe ni mtu unaongelea kwa lugha. Waluya wako na bahati. Senator wa Nairobi ni Mluya. Governor ni Mluya. MPs wako nai wengi within Nairobi. But napata kama waka gani si mtu wao. Mpaka Sakaja juzi alikuwa anaogopa kwenda. Umejua Sefuna akikuweka kwa room, ni kitu kingine noma sana. Anaweza kila mtu anaogopa Sefuna kwa debate. Alafu Sakaja tumeke Sakaja umejua ana maneno mingi. Alafu Sakaja wewe pia fanyie watu kasi. Hiyo ndio the reason why nani? Sefuna anapeleka wewe mbaya sana. Mpaka unapata kama nani? Ana huyu nani? Huyu running mate wa Ruto. Anamwambia Sakaja yeye pia hajasoma. Swali. Wale watu wako kwa class moja. Hata kumwambia vile wana reason. Sakaja afanyie wa Kenya kazi. Mushu fanyie watu wa Nairobi. Hawa mama wanalia sana. Ongea na Kanjo. Ongea na Kanjo. Mwambia Kanjo akuje pole pole. Kanjo ana kuni ajujujuju ya pesa yetu. I'm not afraid to say that. Now we have to tell our watu wa Kanjo the truth. Kanjo anaenda chuju ya pesa yetu. Si pesa yako. Hata wewe tumekuweka kwa ofisi. So fanya kasi yako. Ya mwisho. Watu lazima watoke kwa mtu. Mtu wa jaluwe.